kuna vita. Kuna vita. Bwana asifiwe. Amen. Ona kuma gikomba kugura nguo ya mutumba uthie ukagure kuria River Road. Hata kutoka gikomba uende ukanunue kuria River Road. Nikiama. Ni muujiza. Bwana asifiwe. Amen. Hena maroho me hari akaroini ka gikomba na River Road magukugiria ndugakire uthie mwena uri ungi. Kuna maroho katikati ya gikomba na River Road kuzuia wewe usiende mngambo ingine. Oh no, kiugati ni ureda kuthie bururi ta wa America. Hata ukisema utaenda ngambo America. Bale leo kuona ya ndumetago mabarozi. Vita utakazo zipata kwa wale mabarozi. Ikara huko Kenya, durathie kundu ikara huko Kenya. Tulia Kenya. Ona kuthie South Africa kwa uthesu sida no yanga yake. Hata kwenda Afrika kuzini sharti udugu. Kuhama gutiri raithi. Kuhama hakuna. Kuma itorarire kuthie riria ringi tiraithi. Toka kijiji hiki kwenda kingine sana. Iniko ikira irathimo ineti raithi. Kutoka kwenye shida kuigia kwa baraka si rahisi. Na nikionaga ndu maturite maisha ine mamwe ni tondu ndari etikira kuri hatogora. Na liposa waona wengi wamekaa katika hali moja maana haja jitoa kulipa gharama. No tayari kulihira muturire wake thogora. Ni nani yako tayari kulipia maisha yake gharama? Tena huko ineti raithi mwareo na muru. Nataka kukwambia si rahisi ndugu. Waje ndo aria matakorogo committed maundu ni mangai. Kwanza wale ambao hawajajitoa kabisa katika kasi ya Mungu. Ni ngihonoka kwari kuwathia kwa America. Alipokuwa akiokoka kulikuwa wakati watu wanaenda Marekani. Na kuragio no we na ihoya. Na kulikuwa kunaulizwa nani ako na ombi? Unaenda atia? Unataka nini? Visa. Nataka hizo hiyo visa. Unaenda kule ya green card. Nataka nikishinde ile green card. Naona nie goria tiriri. Nami najiuliza. Na ngai yake juria. Na Mungu akaniuliza. No waugire jikaraga America nie. Nani alisema mimi nikiwa Mungu nakaa Marekani? Yeah, dadire hede gidrai mu visa yangu thia America. Hata alienda wakati mwingine akanyima visa. Ndio ya ndugu wa maranyima visa. Maisi ali no jikare kwa kimya kemwe. Akajiuliza wanameninyima visa kwa nini? Wanafikiri hata kwa nani jikara kwa kimya. Gekati ya kwao. Hata wiki moja siwezi maliza kwao nikiwa. Dadie tena saina na ndiona ni urumu no uikara kweni. Alienda Uchina akaona ni vibaya sana hata kukaa kwa wenyewe. Huku kwetu ni kwega. Huku kwetu ni kuzuri. Githeria mundu mwira gwitu ni kwega. Salimia jirani kamwambie huku ni kuzuri kwetu. Nduri woneka the no thakawa kuonduri wonekana. Kanoga thugu don wao mama the delira gelia. Nuneke kira to mandu mende guthia America. Unajua ni kwa nini watu wanatamani kwenda Marekani? Magithie gucaria visa makwarao makeina guku the gutire. Aya bakienda kutafuta goikara huwa wanaiba huwa wimbo mundu ikara kuria mukwa aya ni mtu anataka gotire ando ingeuroka. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. No agikorwa maisha ni mega na maundu ni megari, lakini maisha yakiwa mazuri na mambo ni mazuri. Ungithie guturiria athongo nduniki, utaenda kuwapigia wazungu magoti namna gani? Kwa nini? Nike ke kitumo thio gaturiria ndundu. Ni nini naweza kukufanya ukawainamia watu? Atoma mago kumaria hujia magikinya kuria marathambia thufuria. Watu wanatoka hapa wakiwa wahubiri kuria wanaenda kuosha masufuria. Nike ke kitumo ume kwanyu kuria we pastor. Uthie ugatuike mundu wa gucaba sai. Ni kwa nini utoke mahali uko mchungaji na wewe uende kufanyika mtu? Agikorwo ndungi ona kiama we Kenya ona wathi America gatuike. Kama huwezi pata muujiza ukiwa hapa Kenya, hata ukienda Marekani huwezi pata muujiza. Ugatuike gabuku. Utatumwa tu huko. Wauma goko we jaba ona wathi America gakorwo rio jaba. Ukitoka hapa ukiwa shujaa ukifika Sharia oshaba we bororine waku. Tafuta usujaa. Sharia Jehova onekane we bororine waku. Utafuta Mungu aonekane ukiwa katika Gaida ikaraga muri moharo we kana mwana rio ngi wakirima. Mungu akai katika ngamba ya mtu ama kwa ile ingine ya mlima. Ado ake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. De monyo deraga ndu atiriri. Nikiwa monyo nilikuwa nawaambia watu. Ngai ucio tangi uka monyo ndikumwenda. Mungu abaye hawezi kuja monyo simtaki. Ndera gukwira atiriri. Nataka kukwambia. Ngai uri utangi gukora hare wikaraga umuthiri. Mungu abaye hawezi kukuta mahali unakaa leo. Ona wathama. Hata ukihama. No ukahingirwa nyumba. Utafungiwa nyumba. Ndera wikire bidii thini wa mahoya na gwitikia Ngai. Nataka ufanye bidii kwa maombi na kuamini Mungu. No tume maundu mekike. Na ufanye mambo yafanyike. Kwengo maingishikaraga geti ne akusia kugweterera ugithi kuria wira. Kuna mapepo yanakaa katika mlango wako ukienda kuuliza kazi.
Gomera ku ega kuthie mbere. Eh hiyo mapepo inakwenda mbele. Ya kukuagithia favor. Ya kukukosesha kibali. Kinya wewe moiretu airetu na kuhika na kuhika. Hata ukiwa msichana, wasichana wengine wanaolewa anaolewa tu. Wago ukorohana filifili kurura. Inatakikana uwe mchungu kama pilipili. Ukiulia yani ni Ngai ndombe to jikare nyika through. Ukiuliza mimi Mungu kweli nitakwambia throughout. Taulia throughout. Eh hebu salimia jirani kamwambie. Throughout mwanake, ati mwanake darona mwiretu ati mfulana haoni msichana yani wewe ni dhuru wewe utaenda hivyo mpaka mshuri ukihora athi radio ini akauga ni ndiye ndagohoro ando haya kuna mtu anapiga simu kwa radio anasema mimi sitakaji habari ya hawa watu dara magweta hawataji no ni mukuru aiguo ria radio ndiye ndagohoro ando haya ni msichana andoraga jikaraga nyiki mimi sitakaji habari ya hawa watu mimi nakaga peke yangu eta vita joro amen no goria tiriri mundu utarenda uhoro wa andu aya ari kana gathina kariko najiuliza kwa nini hataki habari ya hao watu kweli akona shida gani no utarenda maundu mega kai wina gathina kariko wewe utarenda maundu ni mtu gani hataki mambo mazuri kweli wewe kwa shida gani oyago kuna igoro ugane ndenda maundu mega inua mkono useme nataka mambo mazuri nikio deharirie bara toruwe nawe shaitani na diposa nimejiandaa shaitani nikio deharirie kuima na diposa nimejiandaa nikio deharirie kuturia maru na diposa nimejiandaa nikio deharirie koroga Nadi posa nime jiandaa kupigana. Nile dadari mwana kirege dahika nioro uwe. Dari we mudu wali muraihu na muheju. Wakati aliokoka alikuwa mtu ambaye ni mkonde na mrefu. Na mudu ukiokora goherie no. Alikaa kama mwingine anakuaga hapa humu humu. Doya moko na igorori. Alipokuwa akiinua mikono juu. Mudu anata kuhutia waya si athitima. Ni kama anataka kuguza waya. Na ndio ile agothiaga mtu aheja karai. Na sijui kwa nini mtu akikonda akikonda anakuwa mrefu. Na anora ninge akue. Na akinona tena anakuwa mfupi. Nikwenda ku test na ndo amwe meguko. Nataka ni mali inora nyoneka ni mali kue. Nifanye experiment na watu wengine wako hapa wakinona nione vile wataka. Bwana asifiwe. Amen. No ni hidio dare muhejuri. Lakini wakati ule yeye alikuwa mkonde. Ni ndio hoyaga naguo kwa kwethi. Yeye hakuwa akiomba mikono ikiwa chini. Moko makwa maturire iguru. Mikono yake ilikuwa inakaa hewani. Jehova amone. Ndio Mungu ayaone. Ona dekoria gwetago karura. Hata akiwa kule msituni karura. Amerethagira ndugu ore oya moko maraihu. Watu walikuwa wanamjua yule ndugu anainua mikono yake mirefu. Kinya ndethutha moko makoneka ore mahana megonyete oguo. Eh hata mikono yake ilikuwa inaonekana ni kama migadanyi ta darama. Na kishika darama. Ni darogaga na darama proper to dare muhothu. Yeye alikuwa naruka na hiyo darama vizuri maana alikuwa mpesa. Na ndaugaga atiriri maundu no nginyagia magire. Na alikuwa akisema lazima mambo yawe mazuri. Na ndaugaga atiriri. Na alikuwa anajiuliza. Kayasio maundu mao magireere mekaga atia. Kweli hao watu mambo yao yanaendelea kuwa mazuri wanafanya. Na ndaugaga gutumirwa pia ni athungu. Na alichukia sana kutumiwa. Oya uko na igoro uga ido sito siku maana igoro. Inua mikono yako useme vitu vyetu vitatoka. Ndado ina muno begging. Alichukia sana hiyo kuombaomba. Ati ugikira kiratu no uheirwo ni mundu. Kwa bati ugikira kiratu ni ira kiragwo ni mutumia. Ukiona ukiheo guo. Ati kaheo iratu. Ukibadilisha. Utiro shati ugikire. Wakati tu unapewa. Ndiria mundu mwira we. Salimia jirani yako kamwambie wewe. Uyu ni mtu atareda go take responsibility. Uyu ni mtu hataki ku control mutorere waku. Hautaki kushikilia ama kusimama na maisha yako vizuri. Kenge kwere. Hebu nikwambie. Gotire kendo ukagia utaherero iguru. Hakuna kitu utapata kama haujapewa juu. Na kendo gyothe ukaherwa guku thi umenye andu ni mari ugana ndiraheire ngania. Na kitu utapewa hapa duniani kuna mtu atasema nilipatia fulani. Na andu masemanie na wekirite thuti hana ya mundu ngi. Na watu wakutane na wewe ukivalia suti ya kama yule mtu mwingine. Suti ile tire rekira honi. Na ulize si suti ni ile ya yule mtu fulani ile. Ya nene. Mungu ainuliwe. Hana era gwatiriri. Hana alikuwa naambiwa. Ni githidi hana ihe 10 hare we. Si mimi ni zaidi ya vijana 10. Ana koria erikana.
Naana amnamuuliza mmewe Elkana. Wewe ndio utweke siara si yako kweli? Wewe unaweza fanyika watoto wangu kweli? You can never be my child. Ah, hawezi kamwe kuwa wanangu. Nijoe kaini yako he mwana. Najua Mungu atanipatia mtoto. Don't be comforted with the other things. Usifarijike na vitu zingine. Hado gimakinya hado akagura mwana tindegetha riu. Akomforti meshiria make. Watu wengine wananunua watoto ili afariji akili zake. Don't fake me miujiza. Usifake miujiza. Lukia magetike giyoka. Sasa mujiza uwezi kuja. Todo gomaniere dago utoreri ya kiaraha. Maana shetani anataka kudumishia hicho. Shetani akau gasiana siyakuire kinyagaiti. Shetani anasema watoto wako watafika darasa la nane. Shetani akau gati we ugutoronyu waga dawa siya hasi mana dawa siya high blood pressure. Shetani anasema we utakuwa tumia matembe hayo ya malaria na asi. Utaraki edabara. Kwa sababu hautaki kupigana. Utaraki edabara. Hautaki vita. Hallelujah. Amen. Wira wakune kunegena. Kazi yako ni kunugunika. Kupiga kerere. Atuongezewi mushahara. Tutirongerero mushahara guku. No ureda kuongerera mushahara oro uguo. Ni nani ana akotayari kuongeza mishahara hivi bure. Tajira ni bosi yere kuenda kuongerera mushahara hivi ugu watenu ongerero. Ebu sema ni bosi gani anaweza kutaka kuongeza tu mishahara. Ndwa dia nyumba ine anga yuga ramoshe kanitaka lazima uingie ndani ya nyumba ya Mungu ndareka kore wa mshahara wa mwana useme nimekataa kure wa mshahara wa mwana Hallelujah na letetia na ke boss yale yale na e boss akiwa pale bwana asifiwe amen na ndo mabere ya kugaboka Kare ni bosi ando amwe meha. Hallelujah. Mabere ya gothio mamushara mwega, mushara mwega. Dera kuga kitu giothe ugikiona no nginyagie he bara. Chochote kizuri ukipata lazima pawe na vita. Gutire indo cia kungania, gutire na maana. Hakuna ile chakula cha maana ya kukota. Mambo mothe mede ya kiroho. Mambo yote yako katika ulimwengu wa kiroho. Adwa re mathia kunegenia mabosi ate mogoro mushara. Bosi ni kumanyarara manyarara. Wale watu wanapigia mabosi wao makelele, mabosi wao wanawadharau. Abohoe kumamatwini. Kwanza omba kutoka juu biguni. Kimudu agegea taherero iguru. Ni nini mtu anaweza pata pasipo kupewa juu biguni? No ginyagia wapi hero matwini. Lazima kwanza upewe kutoka biguni. Hallelujah. Hallelujah. Enoe ni ngai wetaga guthimira ndwomwe maheagwo kindu kinini tondu mangiheo kinene ni megukua narua. Je, wajua ni Mungu anapimia watu kwanza wapewe kitu kidogo kwa sababu wakipewa kikubwa watatoroka. Hallelujah. Amen. Adwamwe mangiheo kindu kinene ihinda litare ikinyu meguthie kaburi. Watu wengine wakipewa kitu kikubwa wakati kama haujafika utawakuta wako kaburini. Wionanie maithoni ma Ngai we mugima. Jionyeshe machoni pa Mungu umekoma. Wionanie kore mukwandeki ate we mundu mugima. Onyesha na kwa tajiri wako ya kwamba wewe umesha kuwa mtu mzima. Na ati mawira maria urutaga ni mawira makurehe faida. Na ya kwamba mambo yale na kazi mnazozifanya zaleta faida. He mtumio mwiretu umwe warutaga wira na guko America. Kuna msichana mmoja alikuwa anafanya kazi kule Marekani. Na nirutaga wira na kampuni yeko na faida muno. Na alikuwa anafanyia ile kazi kampuni na inapata faida sana. Nonde gwakinyire ni ekuhika. Lakini ilifikia wakati wake wa kuolewa, akaolewa. Nake muthuri endaga magaikare state yenge. Naye mume wake alitaka wakakae katika jimbo lingine. No mwiretu ekirite value hari wiro ri araruta. Lakini huyu msichana alikuwa amejipa udhamana kwa ile kazi alikuwa akifanya. Hidire erire boss ndu tugutama. Na wakati alimwambia tajiri wake kwamba tukaikara kuria muthuri aikaraga wakakae mahali mume wake anaishi amwirire acha bosi wake alisema hapana niki kingituma muthuri ucio oke na guku nigetha tuthie na mbere na kuruta wira alimuuliza ni nini naweza fanya mume wako atoke huko aje hapa ili tuendelee kufanyishana kazi na bebe akikihea na mashati maria heanire akapeana mashati
Ari wa fata ati bosi dagienda kurusi mudo yu no amogere ile maudu mawari. Alikuwa na udhamana kana kwamba bosi hangetaka kumpoteza yeye ili pengine amuongeshe msahara. Tagaithiri ya mudu umurie dhamana yako ni nini? Tagaithi yoshi yogi umurie weli uhoroshi wa wago koruo wi wagoro waku ni uriku. Doe kwe mudu oge kwela nerati gawira wile kai Jehova na wajokeri ya maho ya makwa. Kuna mtu anaweza kukwambia anaacha kasi na umwabia todo, Mungu umejitua. Dore odo ono mwe ugetarirwo wana teithia haria ukoragwo. Maana hakuna jambo hata moja umesha saidia mahali wewe huwa. Kwogu ona guthie gwaku ni kiama. Hivyo hata kwenda kwako inaonekana kama mujiza. Na rehu hindire yakinyire mwiritu ucio magituika no meguthama ona hetu indo icio ciothe ri. Na lipo wadia kwamba huyo msichana watahama hata akiwa amepewa hizo vitu vyote. Bosio sio mweli atiriri. Huyo tajiri wake kamwambia. Itikira idimugurire nyumba guku. Kubalini ni wanunulie nyumba hapa. Nigetha muthuri ucio waku itikira muikare ku. Ili mume wako akubali muje wapi hapa. Niki kigituma mudu one wi wafata. Ni nini inaweza kukufanya mtu aone wewe ni wa maana? Niki kigituma kiama giuke jirere uri na tijire ya mudu ucio ngi. Ni nini inaweza fanya muujiza ije jia yako na isije kwa mtu yule mwingine? Ndenda gukwira no nginyagia we position wega na weona niye we mudu wa fata. Nataka kuambia lazima usimame vizuri na ujionyeshe wewe uko mtu wa dhamana. Ndio ndio ingi kuria kwa ministry ndio ingi makorago menaira tu maita meri. Wajua kule ofisini mwa serikali watu wanakuwa na viatu mara mbili. Hena siaraba. Ana zile zaraba. Sikaraga siagoko theini. Huwa zinakaa huko ndani. Dhaikumi siakinyari. Ndio aroimira dhaikumi na emwe. Unajua anatokea saa 11 saa 10 zikifika. Akabiriria kuhura siake. Anaanza kupanguza za kwenda nyumbani. Mudu wothe orioroka kero kuja made. Mtu akiingia tu saa hiyo anaambiwa etigetie dakika 5 akaharukira tu na akaima. Ikibakisha dakika 5 anavaa viatu anatoka. Ndera ukwira o. Nataka kukuambia. Niki kingituma wonani ati wi mudu wa fata. Ni nini inaweza kukuonyesha ya kwamba wewe ni mtu wa dhamana kuu? No wikire undu tofauti na andu aria angi. Lazima ufanye jambo lililo na tofauti na ya wale wengine. Ingira nyumbaini ya Ngai riria andu aria angi metoro. Ingieni katika nyumba ya Bwana wakati wengine wamelala. Ako ni urenda maundu macenjie. Kama unataka mambo yabadilike. Thiini wa muturire waku. Katika maisha yako. Ajia weka maundu differently. Asa kufanya mambo tofauti. Hitiri andu meike no indiri. Wakati watu wanajivinjari. Uri turagire gikanitha kinene. Sisi tulipata kanisa kubwa sasa. Yotideku. Dau ishuko. We yongerere value he Ngai. Na ujiongeze udhamana mbele ya Mungu. We onanie kwe Ngai ati we no unegero nyumba ya face 13 na uikarage. Ujionyeshe mbele za Mungu kwamba unaweza pewa hiyo nyumba ya face 13 na uishi huko. Ni tondu agwitikia Ngai. Na kwa sababu ya kuamini Mungu. Ni ugwitikia ati ona nyumba hiyo no uikare. Utaamini hata hiyo nyumba utaishi. Ni tondu agwitikia Ngai. Kwa kumwamini Mungu. Ni ugwitikia ati maundu mega no moneke. Utaamini ya kwamba hata mambo mazuri yataoneka. O ni mweri wetadatu. Sasa huu ni mwezi wa sita. Kegoririkanio na wewe nyumba o ni mweri wetadatu. Acha nikukumbushe hata wewe ulio ndani ya nyumba huu ni mwezi wa sita. Twani na mweri huu ri. Tumalizapo mwezi huu. Nduthu ya 15 ni athira. Nusu ya mwaka imekwisha. Na tukukoo twaingirite nuthu ingiru ya 2015 iri ingi. Na tutakuwa sasa tumeingia nusu ya hiyo 2015. Reke kuharirie. Na ebu nikujiandae. Mudu wothe ukenda kuona matunda ma irathimo December niokire. Yule anataka kuona matunda arahoka ya baraka December inuka okira. Amuka tika kwa usikisi wetagirira ngima mutumi yakiruga hau. Usiwe pale unagoja mama apike ugali pale. Tika kuinukanagia na nguku. Usiende pamoja na kuku zikirudi kwa nyumba. Hidiri adu marainuka hidio kwe jamuri. Wakati watu wanaenda nyumbani wakati wa jam. Ona haa dhika rodi hekera fugetago jamuriski anga jamuriski. Kuna hiyo club kinaitwa Jam Risk. Ruhoi ni ndani ya derogine ni ndigothie jamu ile ngothie kuhoya. Yeye alisema hata aenda kwa jamu kwenda kuomba.
tiga gũthiĩ jamu ine ya ngimege kahia nu usiende kwa mwakidura kana wega kujifunga na jamu ya ugali no dogo regiria maitho na jipagusa tu moshi ukigojea ugali pale tiga gũthiĩ gweterera indo iria andu anduriri metagirira usiwe unaenda kugojea yale mambo watu wa mataifa wanagojea kuikaraga ni hari kanitho koragwo na hau mahali unaishi kuna kanisa karibu hapo bi hau ugena jamu riski yako hau ugu enda hapo ufanye ujipatie jamu yako hapo na gutire shortcut na hakuna njia ya mkato niga na marenda maundu mega mwako tanathira ni wagapi wanataka mambo mazuri kabla mwaka kuisha heria ijamu ondoeni jamu na wewe musie na wewe ukiwa hapo nyumbani tutiraliganirwo niwe hatukusahau nitureda maundu mega mwoke nyumba yako tunataka mambo mazuri yaje nyumbani mwako onango niwe higire wega na ngeti wega ri hata kama umejifukia vizuri na mlango vizuri mauru matiwe mlango mabaya haya jui milango tusemanie nyumba ya Ngai tukutane nyumbani mwa Mungu ndio huikara guruga ya gwithikira nyumba usikae katika pango ya kujihusunikia weli farife jipukute na uge ndio huikara guruga ya gwitigira na guaya na useme hasitakaa katika pango ya kuogopa na hofu uthie ukahoe Ngai uende ukaombe Mungu na Ngai ni akukuigua naye Mungu atakusikia na kwile ndio siothe njega Na kwambia vitu vyote vilivyo vizuri. Nijikalie. Zimelindwa. Ninaagire. Zimewekwa ulinzi. Wenda kuhona. Ukitaka kupona. Wenda kugura mutoka ya. Ukitaka kununua gari. Wenda kugura mugunda. Ukitaka kununua shamba. Ito siothe sina bara. Vitu vyote vina vita. Siano si yakunijikalie ni maroho ma kunywa dawa. Ndio watoto wako wamelindwa na maroho ya kutumia madawa za kulevya. Nogo tile kindu mudu angegea taheriru iguru. Lakini hakuna kitu mtu anaweza pata pasipo kupewa toka juu biguni. Ngoja kukuhoera. Sasa nataka nikakuombee. Na Ngai aroko radhima. Na Mungu akubariki. Itiki hamwe nani theini wale tore ya Yesu. Amini pamoja nami kwa jina la Yesu. Mwadha nini da hoera mudhikiriria wako aurea urajirorera TV ni Bwana nimeombea mtumishi wako ambaye ananiangalia kwenye runinga da hoya odomwero wekeke muturaini wake nimeomba jambo jipya likafanyike maishani mwake da hoya kiama thini wale tore Yesu Kristo nimemwombea muujiza kwa jina la Yesu Kristo da hoya witikio ushiaruo goroini yake naomba imani iudike moyoni mwake nigetha kuambiriria riu na guthie na mbere niposa tangu sasa kuendelea akoro ari baraini ya kuamukira maundu mega awe katika vita ya kupokea Bini wale tore Yesu Kristo dahoe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Akodo itiketi na hidore mohonoku. Kama haujaokoka wakati huu. No nyende ugathutha wakwa. Ningependa ukaseme nyumba yangu. Mwathani Yesu. Sema Bwana Yesu. Jiguiratha. Ni rehemu. Ni demwehia. Mimi ni mwenye dhambi. Dekera mehia makwa. Nisamehe dhambi zangu. Adekari tore yako ifukuinere ya muoyo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na ujeheri ifukuinere ya shira. Na uniondolee katika kitabu cha hukumu. Nengera gatora tena na tena. Ili nikaishi milele na milele. Ndagushukuria gatho. Nimekushukuru. Ndio wako udhikiria. Kwa kunisikiliza. God bless you. Mungu akubariki. Yakora adhime nigwendete muno. Mungu akubariki na kupenda sana. Na hoya tushemanie nawe mudenya wa Jumapili. Naomba tukutane nawe siku nyingine ya Jumapili. Oh, thine wa TV ino na madhaini otamashio. Katika Sifi hii masaa kama haya. Kaya kuradhime. Mungu akubariki. Ni wako Reverend David Kariuki Ngari. Ni wako kasisi Reverend David Kariuki Ngari. Na kanitha ni Calvary Chosen Center. Na hapa ni Calvary Chosen Center. Ndira kuririkania ati turacemania haria thika o muthenya kanitha witu mweru. Na kukumbusha tunakutana pale kanisani mwetu mpya. Utaige wakinya gatito junction yako igira uguo ukifika gatito njia ya kuingia Thika ukothie mwena wa urio hare heda giobori utaangalia mkono wa kuume mahali panauzwa buzi mita 300 ni ukuona kanisa wa Calvary mita 300 utaiona kanisa kubwa la Calvary oyone muthenya wito wa muisho gukorwa haha hii ndio siku yetu ya mwisho kuwa mahali hapa kwabiria kiumia na nikio umuthi mweri 14 tuikanithaini mweru na diposa tarehe 14 tutakuwa kanisani mpya kaya kuradhime Mungu akubariki we are praying for you tunakuombea have a good Sunday kuwa na Jumapili jema amen Jesus you're my firm foundation I put my hope in you